Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcome. Tuna leo ningeweza kupenda kumuangazia Esther Musila, akiwa na fan moja ambaye anafahamika kama Eunice Akinyi. Na tuliweza kuona kwamba Guardian Angel akiwa naye Esther Musila waliweza kufunga pingu za maisha, na tukaweza kuona kwamba ni sherehe ambayo ilikuwa ni ya kufana, ni watu tu wa karibu walikuwa wameweza kualikwa kuweza kuhudhuria ile sherehe. Tufahamu kwamba Esther Musila akona watoto watatu, na kunaye fan moja ambaye anafahamika kama Eunice aliweza kusema congratulations, tunangoja mtoto sasa. Then Esther Musila tunaona hakuweza kukimya kuhusiana na hilo, akamuuliza wako tunakuzalia ama. Kwa hivyo inaonekana ni wazi kwamba baada ya kuweza kufunga pingu za maisha akiwa naye Guardian Angel, mafans wengi wameweza kujitokeza wakiweza kuuliza kana kwamba Guardian Angel ataweza kupata watoto akiwa naye Esther Musila. Na tumeweza kuona huyu fan baada ya kuuliza Esther Musila aliweza kukasirika na akaweza kumjibu. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe.